Ladies and gentlemen, what you are about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mseto. M. Tuva. Check it out. Call me Willy M. Tuva. Radio Citizen. Mseto. Number one. Yeah, hii ni ngoma ambayo mimi naweza nikasema kwamba binafsi nimekuwa nikiimba kwa muda mrefu sana, yani kazi kutoka kwa Rafton akiwa ameshirikishwa ama ameshirikiana na dada yangu hapa Henrie Mutuku. Unajua tu wengi wamejiuliza, Henrie Mutuku yuko wapi? Henrie Mutuku amekuwa akifanya nini ama yuko wapi? Niko naye live kwenye Mambo Mseto. Welcome Henrie Mutuku. Asante. It's my pleasure kukupata kwenye Mambo Mseto. Ni pleasure kiukweli. Asante kwa invitation. Okay. Umekuwa wapi? Nimekuwa tu out of the what is called the industry. Ulikuwa unafanya nini? Umejificha, umekuwa usikiki. Ni vitu gani ambavyo vilikufanya uwe kimya? Kitu cha kwanza nilikuwa nimeenda kutengeneza album yangu ya pili. Mm-hmm. Lakini nikiitengeneza nikaanza kuona ni kama muziki gospel imeenda, at least kwangu imeenda sana kwa mambo ya commercialization. Kwa hivyo nikarudi kanisa. Uh-huh. Nikaanza kutumika huko. Okay. Mm. Kwa hivyo unachosema ni kwamba muziki wa gospel unahisi kwamba umeenda kwenye kibiashara zaidi? Wakati mali nilikuwa nimefika, nilikuwa naona sasa I'm becoming a commercial item. Mm-hmm. And that's not what you wanted? No, sikuwa nataka hivyo. Okay. Unaweza ukasema hili kuhusiana na muziki wa gospel sasa hivi? Wapo watu wengi ambao wamejiokeza kusema kwamba wasanii ambao wanafanya muziki wa gospel ni wachache ambao wanaimba kiukweli kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni ukweli? Kwa nini? Kwa sababu hata Bwana alisema hivyo kutoka kwa Biblia. Alisema wale wamechaguliwa ni wengi, wameitwa ni wengi, mm-hmm, kuchaguliwa ni wachache. Okay. Kwa hivyo naona ni maneno tu yake anatimia. All right. Mm. Sasa umekuwa kimya, lakini sasa hivi naona nkambo umerudi kwenye industry. Umerudi na kitu gani? Nilirudi na wimbo moja unaitwa Langu. Uh-huh. Ambao tulitoa mwaka uliopita. Uh-huh. Na sasa tulitoa mwingine jana. Uh-huh. Unaitwa Naomba. Naomba. All right, Abbas. Mimi nakuomba upatie nafasi ngoma kuisikiliza, alafu tunakuja tena na Henrie Mutuku. Usisahau kwamba katika Mambo Mseto. Anyway, mimi namalizia hapo na Henrie Mutuku, ningependa uchukue nafasi kuweza kuongea na mafans wako. Leo amekusikiza japo kidogo, lakini najua kwamba utakusikiza tena katika Mseto. Unaweza kuambia nini? Nashukuru sana kwa support yao. Kwa wale wamekuwa wakiuliza kurudi na muziki. Yeah, sana. Wanauliza sana. Yeah. Kwa nashukuru. Mm-hmm. Maneno yao yamenifikia. All right. All right. So hiyo ndo kazi yake mpya Henrie Mutuku, inaitwa Naomba. Utazidi kusikiliza, kesho nitakupa nafasi nyingine kuweza kusikiliza katika Mambo Mseto. So make sure kwamba unasikiliza Mambo Mseto ya Radio Citizen. Mzazi, nimemaliza kazi kwa leo, na kazi hiyo ya kutoka kwa Henrie Mutuku, kesho itakuwa pamoja saa 6 mpaka saa 9. Hey bwana, mambo vipi? Wananiita Mzazi Willy MT, niko full siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9. Na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na istoshe pia na kuletea wasanii ambao unakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel. Na pia unaweza kutufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.